Hello wapendwa wangu, karibuni sana kwenye channel yangu ya Veronella Urembo na Fashion. Kwenye hii channel utapata fashion nzuri, pia utapata video nzuri za urembo asili. Karibuni sana wapendwa, subscribe hii channel ili ninapotoa video mpya uwe unapata notification. Pia usahau kulike hii video, lakini share na kwa wenzako na wenyewe wanapata kuona video nzuri kama hii. Karibuni sana warembo wangu, pia usahau kucomment hapo chini maoni yoyote kama wewe unavyofikiria. Karibuni sana Veronella Urembo na Fashion. Nawapenda sana, tuendeni tukaenjoy na video nzuri ya kuhusu urembo na fashion. Angalia